Ah, habari zenu, karibuni tena. Hapa ni session nyingine na itakuwa ni session ya tatu. Tumesolve na tutaendelea kusolve paper ya hesabu ni moko ya mwanza, imefanyika mwezi wa tano, Mei 2024. Katika mtihani huu tuko kwenye muendelezo sasa wa swali la tano, kwa maana kwenye session zilizopita kwenye link ya video ambazo utaziona juu kwenye video hii, kuna video mbili, tumesolve swali la kwanza, la pili, video ya kwanza, swali la tatu na la nne, video ya pili. Na kwenye session hii tutasolve maswali mawili tena, kwa maana swali la tano na swali la sita. Tukianza swali la tano, swali la tano tumepewa graph, na kwenye graph hii tutaona kidogo nini ambacho kitakiwa. Find the equation through coordinate A and C. Kwa lazima tujue coordinates, point za A na C. Na A tunaona kwamba from the diagram A ni 1,1, na B C ni 3,3. For finding the equation tutatumia procedure zile zile. Una point A 1,1, tutaifanya hii ni x1 y1. Una point B, sorry, point C, point C ni 3,3. Kwa hiyo point C 3,3, na tutaanza na slope. Slope itakuwa ni change in y over change in x. Tutachukua slope y2 minus y1 over x2 minus x1. Eventually utakuwa ni 3 minus 1 over 3 minus 1. Tunapata ni 2 over 2, slope ni sawa sawa na moja. Tukichukua point slope equation y minus 1 equals to m x minus x1, tutachukua ni y minus y1 ambao ni moja sasa na 1 x minus 1. Kwa eventually utapata y ni sasa na kuchukua x minus 1 plus 1 ni sasa na x. So the equation, the equation of the line, is y equals to x. Na hiyo ni solution ya pati ya kwanza. Pati inayofuata, calculate the gradient between Q and D. Kwa tunahitaji ku identify point Q na point D. Point Q na point D. Sa point Q ni 3,-2, ni 3,-2, na point D, tunaona ni 4,4. Na 4,4. Tukirifa kwenye definition ya gradient, tunakumbuka kwamba gradient ni sawa sawa na change in y over change in x. Change in y over change in x. Na tutachagua sasa point hizi. Ya kwanza itakuwa ni x1 y1. Ya pili hii ni x2 y2. Kwa tukiobserve your changes hapo, we'll be taking y2 minus y1 over x2 minus x1. After difference hapo na y2 ilikuwa ni 4 minus negative 2 divided by x2
ambao ni 4 minus 3. Itakuwa ni 4 plus 2 divided by 1. Eventually, gradient, tunaona kwamba ni sawa sawa na 6. Kwa solution kwa pati ya pili, gradient ni 6. Tumeambiwa pia to name the coordinate TR. Kwa hiyo tuna name coordinate T na R. T, the coordinate of T, nikirudi kwenye diagram, T tunaona ni 5,0. So T, we say coordinate of T is 5,0. And coordinate of R is, tukirudi kwenye diagram hapo, dear students, R unaona ni 0, negative 4. Ni 0, negative 4. Hilo ndo swali la 5A. Swali la 5B ni radicals, tunatakiwa to prove. Sasa tutaanza na hii expression hii hapa kama inavyoonekana, na tutazunyumbua hizi. Mfano 81, fourth root of 81, hii ni sasa na kuchukua fourth root of 3 times 3 times 3 times 3, ambao actually hii itakuwa ni sasa na 3. So hii hapa ni 3 over 4. Ikichukua hiyo nyingine, third root of 216, kumbuka 216 ukiexpress katika prime factors utapata 216 actually itakuwa hii ni 8 times 27, alafu kutuna cube root. So ki simplify zaidi hii unapata actually ni 2 power 3 times 3 power 3, then cube root, na eventually hiyo itakuwa ni sawa sawa na 2 times 3 ambayo ni 6. Ukija inafuata nina fifth root ya 32. Ukiexpress 32 kwenye prime factors unapata ni fifth root actually ya 2 power 5, ambayo hii itakuwa ni sawa sawa na 2. Kija pia square root ya 2 to 5, sawa sawa na kuchukua 15. Kwa tukisubstitute back, tukirudi back kwenye swali, utapata ni 3 minus 8 times 6 plus 2 plus 15. Na hatimaye utapata ni 17 plus 3 ni 20 minus 48. Eventually unapata negative 28, hence probably we say hence probably. So by doing all operations, we were in position to show that the answer is going to be negative 28. Sasa tunaelekea swali la mwisho kwa session hii, kwa maana swali la 6. Swali la 6 ni la exponent 6a, na tuta simplify kwa ku break down the number we have into prime factors. Kwa tukumbushane tu kwamba 16 ni 2 power 4. 4 actually ni 2 power 2. 32 ni 2 power 5.
na 8 ni 2 power 3. So putting that into consideration, I'll be having 1 over the 2 power 4 power 3 minus 2y multiply by 2 power 2 power 4 again multiply by 2 power 5 power 1 minus y again na eventually tapata ni 1 over 2 power 3 power 2y. Tukisimplify vala hii itakuwa ni 2 power negative 4 power 3 minus 2y equals the bracket multiply by 2 power 8 multiply by 2 power 5 minus 5y equals to 2 power negative 3 alafu itakuwa ni power 2y. So nitaenda directly tafungua mabano itakuwa ni 2 power negative 12 plus 8y times 2 power 8 times 2 power 5 minus 5y napata ni 2 power negative 60y. We are going to add up exponents. Adding the exponent tutapata ni 2 power negative 12 plus 8y plus 8 plus 5 minus 5y tutapata ni 2 power negative 60y. Adding them up tutapata ni 2 power collecting like terms 8y minus 5y unapata ni 3y negative 12 plus 8 negative 4 negative 4 plus 5 unapata positive 1 and this is going to be equal to 2 power negative 60y. So the stage inayofuata tuna compare exponents. So I'll be comparing this and this na hatimaye tutasema kwamba 3y plus 1 sasa nakichukua negative 60y kwa maana tumesimplify na hatimaye imekuwa ni positive 1 plus 3y tumepata negative 60. Ukiadd up them unapata 9y sasa na negative 1 eventually y itakuwa ni negative 1 over 9. Itakuwa negative 1 over 9. Kwa hiyo ndo solution ya swali hili ambalo tunalo hapa. We have solved actually for the value of y. Tukienda pati ya mwisho ya swali letu. Find the value of x given that log x base 2 equals to 1 minus log 3 base 2. Kwa swali to rewrite again, ni log x base 2 equals to 1 minus log 3 base 2. Tukizi add hizo zote, napata ni log x base 2 plus log 3 base 2 equals to 1. Tukitumia laws, najua kwamba log x base a plus log y base a itakuwa sasa kuchukua log x times y base a. Sasa nikirudi hapa nitasema kwamba hii ni log x 3x base 2 equals to 1. We are going to express it into exponential form. Itakuwa ni 2 power 1 ni sasa na kuchukua 3x and from here tunaona x itakuwa ni 2 over 3. Okay, hiyo ndo solution ya swali la 6
tumemanage kusolve maswali mawili pia katika session hii. Kama ndo mara kwanza kuwa hapa, usisahau kusubscribe. Tunajaribu kutengeneza content hizi ziwasaidie wanafunzi. Kwa hiyo ambacho unaweza ukakifanya, sambaza content hizi kwa wanafunzi wengine waweze kufaidika zaidi. Usisahau pia kucomment kama wewe ni mwanafunzi, ni aina gani ya content ambazo ungependa zitengenezwe ili muweze kusaidika zaidi kwenye kujifunza hesabu. Mpaka muda mwingine, niwatakie kila la heri kwenye maandalizi yenu ya mitihani. Asanteni sana.